Aya, nimerudi tena, wodisi haya, wodisi haya, nimerudi tena. Nimekuja sasa kuwaonyesha barabara za Nairobi. Najua kuna wengi wajai kuja Nairobi. Sasa hapa, nawaonyesha sasa venye magari zinakimbia Nairobi. Nimeletwa kutembea, kuna askari zinapita hapa. Sasa, mulisikia? Mulisikia nikiwaambia wasishike gari yangu ile ya black. Si mulisikia? Ndio wale wanashikanga gari yangu. Au, sasa hapa, mimi ni mtu tajiri sana. Nimeletwa sasa kuona sasa town, Nairobi. Nimeletwa kuona Nairobi town sasa. Unajua mimi si mtu ya kutembea tembea kwa sababu ya my security. Sasa sasa hii tunaona bodyguard. Unaona? Mimi niko na mabodyguard, ni ule daktari ananitibu, ni huyo. Umeona? Sasa si ati mimi ni mtu maringo. Mimi niko na madaktari, niko na mabodyguard, ndio niko na kila mtu. Ndio wale wengine. Umeona? Mimi ni mtu tajiri sana. Mimi si mtu ya kuchezea. Mimi ni mtu tajiri. Mimi si mtu na sijui maskini, sijui nini. Mimi ni mtu tajiri sana. Mimi ni mtu nimeweza. Na sitaki hangi michezo. Mimi hata bank nimejenga hapa nikawacha tu, si ati hata natumia. Nimejenga nikawacha. Niko Nairobi mimi. Niko Nairobi. Wale wajafika Nairobi. Niko Nairobi. Mimi ni mtu tajiri sana. Nimeletwa kutembea huku. So unaona venye magari zinakimbia, zingine nimenunua tu nikawacha, nikapea watu wakimbie nazo. Mimi ni mtu tajiri sana. Bank ndio hii nimejenga. Bank nimejenga na nikawacha hapo, si ati natumia. Mimi situmii bank. Sasa sasa hii niko kwa barabara, niko kwa lami juu. Nimemwaga tu hapa watu watembelee. Sasa mimi si mtu nini? Si mtu mchezo. Ndio hii hapa. Bank nimejenga hapa nikawacha. Ndio hii. Nimejenga tu na nikawacha, si ati natumia. Yeah, sasa mimi ni mtu tajiri sana. Sasa ndio hii ma bodyguard wananilinda, ndio hawa. Umeona? Umeona? Mimi sasa si mtu sijui nini. Sijui mimi mtu ya kujigamba. Ukuta nimemwaga hapa na nikawacha, si ati natumia. Nimejenga tu ukuta na nikawacha. Sasa nikaambia watu, sasa wale watu wajiwezi wakaekae around. Nafikiria nini? Nafikiria unaweza ukawaona. Ndio hii. Unaweza ukawaona. Ndio wale. Ndio wale wameketi hapo kando. Nimemjengea bank hapo. Yeye sasa analinda hiyo kitu. Si hiyo kitu ya red hapo. Hiyo poster. Si ati mimi napenda kujigamba, sijui ndio ule mtu nimeandika kazi. Umeona? Ndio ile flyover nilikuwa naambia nimejengea watu. Bank nimejenga tu nikawacha. Si ati sijui nini, mimi mtu ya kujigamba, sijui nini. Unajua sasa kuna mtu sasa sahi anaona ako na nyumba Lavington, ako na nyumba Karen, sahi sasa natuje. Ndio hii barabara nimejengea Wakenya watembelee. Ndio hii, nimejenga na pesa yangu. Si ati nimeomba mtu pesa, sijui loan, nini. Mimi ni mtu tajika, ndio hii. Nimejengea watu watembelee Nairobi. Alafu kuna watu wamekaakaa. Si unaona watu watatembelea watu hawangeweza kujenga lami. Sasa hivi nimewajengea lami wanatembelea. Unaona? Hata wale wanaweza tu kununua gari lakini hawezi mwaga lami. Unajua hii lami nimemwaga na 33 billion ndio nimetumia kujenga hii. Unaona? Magari za wadosi wenzangu zinakimbia na matatu. Wale wajiwezi wana nini? Unaona? Mimi si mchezo. Mimi ni mtu tajika sana, alafu mimi ni mtu pia tajiri. Alafu sasa kuna mtu sasa amekaa mahali uone bodyguard wananilinda. Unaona? Umeona? Hao wananilinda. Sasa wewe hapo ndio hii, sasa huyu amechafua barabara, naweza nini? Naweza bomoa. Naweza nikapomoa alafu nipande mahindi na nguashe. Na rabuon. Unaona? Magari zinakimbia kwa barabara nimetengeneza. Mimi mwenyewe ndio nimemwaga. Alafu sasa pia nimekuwekea hapa police station, wale watu wakora wanataka kunisumbua, wanashikwa. Wanawekwa hapa. Umeona? Umeona nimejenga? Nimejenga police station mpya. Ile ya kunilinda, wale wakora wanataka kuniibia. Mimi ni bilionea. Mimi si mtu ya mchezo. Unajua kuna mtu ananiona, sijui nini, sijui mtu anaringa. Ndio hii transformer nimejenga. Ndio hii. Transformer ndio hii. Nimewekea watu.
nitumie. Si ati mimi sijui nini, sijui mimi ni mtu ya kuringa, kujigamba sana. Ni watu natembea kwa barabara nimejenga. Hii ni barabara nimejenga na pesa yangu. Si ati nimeomba mtu loan. Mimi ni mtu tajiri sana, ndio hii. Ndio hii hapa. Watu wanatembea kwa barabara yangu. Matajiri kama wangu, mimi pia wana mabagari zao zinata. Na si ati mimi ni mtu ya kujigamba, sijui nini. Sijui huyu mtu anakaja lua pana bwana. Angama lichi bwana. Tukuna lichi ra. Si ati mimi sasa na sijui sijui nini. Oka lichi ra. Ndio hii. Mimi niko Nairobi. Si ndio hii. Barabara nimejenga 50 kilometers kutoka Nairobi town mpaka Thika town. Imeconnect mpaka Sudan. Mpaka Namanga Tanzania. Ndio hii. Ndio hii. Si ati najigamba. Mimi ni mtu tajiri, mimi ni mtu kila mtu anaheshimu huko nje isipokuwa watu wachache. Ndio hii barabara nimewatengenezea. Ndio hii. Alafu pia kuna flyover pia najenga hapa mbele pia nitawaonyesha. Ndio hii barabara natengeneza hapa mbele. Ndio hii. Natengeneza barabara. Mimi ni mtu tajiri sana, mimi ni mtu tycoon. Ndio hii hapa mbele. Ona, malight nimeweka kwa barabara, nini, barabara nimeweka mzuri. Kuna watu nimeandika wanafagia fagia, sijui kwa nini leo wako kazi. Sasa nitapigia mkubwa yao simu nimsomee. Mimi ni mtu tajiri sana. Mimi si mtu sijui nini, sijui ndio hii barabara nimejenga. Nimejenga tu nikawacha. Magari zinakimbia. Ndio hii. Sasa unajua wengi wenu saa hii mnaona sijui nini huyu mtu Maringo. Ndio hii barabara nimejenga Nairobi. Nimejenga. Na pesa yangu si ati sijui huyu mtu ni Maringo. Hapa ona hata mzungu. Ona. Umeona hata mzungu anaendesha baiskeli, matajiri kama mimi. Umeona? Sijui mimi si mtu ya Maringo. Halafu sasa ona. Ona venye watu wamejaa hapa. Ona. Ona. Watu wa bodaboda, ona. Ona venye watu wamejaa hapa. Ona. Ona mpaka makanga. Ona.